Our studies today is going to be on Matthew chapter 13, verse 4 and 19, whereby we are going to see the seeds that fell on the wayside. You remember from our last parable, where we studied about the sower went forth to sow. The sower went forth to sow. And we saw this sower is our Lord Jesus Christ and his appointed ministers. We saw about the seed, this seed that is sown, and we saw that it is the word of God. We saw it is the word of God which is sown in the souls of men or in the hearts of men. And we exercised that verse, that is verse 3, and now when he sowed, as I read from verse 3, and he spake many things unto them in parables, saying, behold, a sower went forth to sow. 4. And when he sowed, some seed fell by the wayside, and the fowls came and devoured them. So we are going to see verse 4. That's the one we are going to exercise. Verse 4 and 19. 19 says, when anyone heareth the word of the kingdom and understandeth it not, then cometh the wicked one and catcheth away that which was sown in the heart. This is he which received seed by the wayside. So we are going to see what is seed to receive the seed on the wayside. Which are these seeds that are received on the wayside? That is what we are going to study this morning. It is good that we should understand these parables because they were taught by our Lord. He is our Savior and our Prince. So, if you don't understand these things, then truly we are not Christ's disciples. A disciple is someone who follow his Lord as a student, his Lord as a teacher, and a disciple is a learner. That's a disciple. So unless you understand what Christ was meaning with these parables, then you are not a disciple of Christ. We should be disciples of Christ in order for us to benefit with his teachings. First, we are going to understand what is this wayside, or what is the wayside, and second, how the devil may be said to catch away the word out of the heart of these sort of hearers. Thirdly, we are going to see the causes or reasons of it, and also show you why devils are compared to the vowels of heaven. Those are the things that we are going to see by and by. So, highwayside ground is a hard road where every person is passing. It's a highway. And the highway is where every sort of person
is trodden that highway. So, and a highway is a place where it's not ploughed. True? Do you plough at the road? Uwango unalima kwa barabara? No. The highway is a place where it's not ploughed. Sasao? So, this means this seed which fell on the wayside, it fell on the heart of men, the heart of men, which are hard hearts. Very hard hearts. Because it's a wayside. It's a very hard heart. But the seed fell there. That means a seed fell somewhere where it's very hard, it's not ploughed, and that is the heart of those men who have got very hard heart. These were never ploughed up by the convictions of the Spirit of God, nor mollified by heavenly rain. That means, what we do to plough or to plough somewhere, we use what? We use a hoe or a jembe. Sinikweli. So, then, what makes some place good for farming? It is water. Sinikweli. If you see a very hard place, and I've tested that, if you see a very hard place, even to plow, you just pour some water on top. After that minute, you won't believe it. It was very hard. Mpaka hata wewe kuweka jembe hivi ilikuwa ni shida. Lakini mwagilia maji. So, what does that mean about the heart of these people? It means it has never been poured water upon it. It has never been mollified by the Holy Spirit of God. It is just a heart without anything, any rain upon it. It receives rain, yes, but it has never been mollified by the Spirit of God or heavenly rain. So, if you look at this highway side, most commonly, it beareth no grass, and if any, very little. And if they are going to be there, they are very small. They are very small. That shows that even those people who doesn't go to the church, even those people who go to the church, who have got hard heart, there are some bit of the truth. Some bit of truth they know. There are some grass, there are some grass that grows in their heart. There's something. But they need more, as we are going to see. So, highway ground or ground by the highway side is oftentimes very unprofitable. Sasao, highway ground or ground by the wayside is often very unprofitable. I want you don't look at the road. Unless you say barabara is very profitable, because about to not be a barabara kufanya nini? Kusafirisha mizigo. But I want you to look at a beaten path where people are passing. In fact, it is very unprofitable because nothing can grow there. Tunaelewana?
You have seen even some people, wakati they have a farm somewhere, and people are passing there, unakuta tena wamefanya nini? Wamefunga. Mtu anasema una gani? Wananiharibia nini? Shamba. Kuoka ukajanga. Why? Because a beaten path, it is unprofitable. Pahali watu wanakanyaga sana, it is unprofitable. There is nothing which can grow there. Which means, this heart of these people, the heart of these people, it is unprofitable when it comes to the spiritual kingdom or the kingdom of God. They can contribute nothing. They can contribute nothing. So these persons are very unprofitable in their lives and to God and his people. They neither bring forth fruit to the honor of God, nor to the good and benefit of men. Kwa nini watu ambaye hawaendi kwa kanisa? Kwa nini tuko na waizi? Kwa nini tuko na watu ambaye wanafanya mambo ambayo hayaeleweki? Because this way, yani, this wayside, yani people, or this hard heart, are people in a society, they are not profitable to God and even to the society as a whole. They are nuisance. Do you know what I'm talking about watching me? Is it you? Because I'm God. These people, they are hard heart. They have got very hard heart. Nothing can penetrate. They don't have, yani, they are not mollified with anything. Hakuna hata tumaji kidogo to kubadisha, yani, their heart. Ukienda pahali na kuta sayote yeye hata kikufuata nyuma, sayote yeye anaangalia vile atafanya nini? Atakuibia. They are not profitable in any way. To God and even to the society. So no spiritual increase or sacred fruit can be expected from these persons, though perhaps now and then they may be a little help to the poor by giving them a mouthful or two of bread or giving them some small matter when they die. Yes, they may show, though very wicked, some small neighboring kindness. Let me tell you, ata mtu akiwa wicked namna gani? Ata mtu akiwa wicked namna gani? He has a bit of kindness. Ni kweli? Ata mwizi, ata mtu ambaye ni muuaji, kuna wakati unaweza kuta yeye, wakati watu wanataka kusaidia pahali, yeye ndio namba moja. He's very dear to help. Si ni kweli? Kuna watu ambaye kabisa, they are thieves. Unajua, when we talk about being thieves, watu unajua kukua being thief, wewe unakaraji kama ya nini? Ni mwizi. The only small thief, ndio unakana ya nini nani? Ni mwizi. Sio kama tuna nini? Na ndio naona, wakati nakuja wizi, when it comes to, yani, to describe or to define, yani theft, in the high ranks, tunatumia words like corruptions, commission of inquiry. You see now? Iyo yote tunafanyaga kitu tunaita kurembesha. Ndiyo isionekane kama nini? So, hawa watu ambao wanaiba, they are very good, they can come. Na wawe ndiyo tena good Samaritan. They come. Na anakuwa ni the good Samaritans. Lakini kwa sababu anasaidia hata hawa watu, ndiyo watu watafanya nini? Watachagua. Why they are leaders. You see, that's what we do. But when you come to the word of God, these people, they have a hard heart. The seed of God fell on the wayside.
Nataka mwelewe. Kwa sababu gani? Hakuna wizi na kawizi. Si ni kweli? There is no stealing and corruption. Corruption is a theft. Si ni kweli? So ni kumaanisha, if this big thief had heard the word of God, if this word of God had made, had mollified his heart, he would not have been corrupted. Si ni kweli? Kwa hivyo hii neno la Mungu alilisikia, lakini atakana kwamba alisikia, halikusaidia nani? Halikumsaidia. So Christ here anataka kusema namna gani? The gospel is preached. The sower went on to sow. But this seed, it fell on the wayside to some. To some, it was as if seed fell on the wayside. As we are going to see in every class, we are going to see some fell on the wayside and some fell on a stony ground. There's a difference. As we shall come to see, there are some seed which fell on a stony ground. There are some other seed, as we shall see, which fell on a thorny ground. Sindio? Na yote describe the character of this world. There are four characters of this world. How we survive? The word of God is there. It is so, it is being preached, but it all meets these four characters. Somehow, some are the seed which fell on the wayside, just the which we are studying now. Next time we shall see on the stone ground. What does it mean? So these people whose heart are very hard, they can be very good even to treat even their neighbor sometime. The seed doesn't have anything in them. They have got hard heart when it comes to the word of God. They can do anything. But sometimes they can do some benevolence, some good works among the neighbors, just to show that they are friends. But the word of God is not in them. So, every foot treads upon the highway ground. Nikumaanisha, where there is a path to pass, pahali kuna njia. Can you control and say, you are not going to pass there? Who passes there? Everyone. Because it is a beaten path, and everyone can pass there. Everyone can pass there. Because it's a common path of travelers lies there. It's a common path. But when you come to a good ground, what do we do? We fence it. Sindio? Yeah, to make a fence. When you come to a good ground, you fence it. Nobody can enter here very easily. You fence it. But the beaten path, it has no fence. Anybody can pass there. Anybody can pass there. That's why you see, when you say that people are Christians, but you will find that very few have fenced their heart. Very few have fenced their heart. And many are like the wayside. Why? It is a beaten path. It has no fence. Every person can pass there. Unakuta, a person can make friends with any person.
He can converse with any person. Hana nini? Hana ukuta. Hana ukuta. Yeye is a beaten path. Any person akitaka kupita pale akija kwake, he is welcome. Twende, kaende. So his heart is open because he's a beaten path. When he watch episodes, wacha tumia katika TV, unakuta mtu kama huyo anaweza kuwatch anything, everything. So long as amekuta imewekwa on, yeye kila kitu yote ni nini? Mtaremko. That means that is a beaten path. It has no fence. Yeye mwenyewe haoni hapana. Kulingana, because I am a vineyard of the Lord, I have to fence it. So utakuta, hao watu ambao Kristo anaongea juu yake, wanasikia neno la Mungu, they are good listeners, wanalisikia, lakini ni kana kwamba hii neno linaanguka katika barabara. Ni kwa sababu, yani, yeye, it will not grow there. So, every root, so in this person's heart, every lust fill the corruption and cast cogitations has a free passage in them is the way of evil. In them is the way of evil. Ni kusema wao ambaye yani wanalinganishwa na this wayside parable, ni kusema hawa, their way is a way of evil. Is a way of evil. And when we say their way is a way of evil, sometimes people wanadanganywa, wanaambiwa evil means something ambaye is outside ourselves, ambaye inaweza kuja ikukute ikuigie. Sasa, they don't understand this character of evil. When the word of God talk about evil, they don't understand what evil is. But evil is anything which goes against the word of God. That is evil. Anything. No matter how small it is. Because that thing belongs to the dark side. Anything that really comes from the dark side, it is evil. For example, you know, when we come to these four fruits, that is covetousness, that is pride, covetousness, envy, and anger, amarath. All these character, they come from the dark side. Dark side. They are fruit of the dark side. Which means this character, they are evil. So wakati tunasema these people ambaye wanalinganishwa na the wayside, tunasema they are yani in them their way is the way of evil. Mtu anaweza kusema how? Is the way of evil, why? Because this word of God cannot have root in them. They don't have time in this word of God. Which means whatever is growing or whatever they do, if they are rejecting this word of God, it means all what they do it comes from another things, but not the word of God. Why do you reject the word of God? If truly you're not evil. You come to the wrong part. Why do they reject the word of God? Why do they become so hard, a beaten road, that everything can come in, but they cannot have a fence to protect their heart of this evil, of these things which are against the will of God? It is because they have
another root, which is a root of evil. Lazima tuelewe haya mambo vizuri. Manaka tusipoelewa ndio naona watu wanakaa sana wanaanza kuongea ati oh na ndio mapasta wanaenda kudanganya watu. That's why pastors wanaenda kudanganya watu. Wakiambia watu na kuombea ni kuondoe nini? Mapepo. Unaondoa mapepo na mnagani? Because you don't understand yourself. You are on the side of evil. All your actions are evil. You belong to the dark side. But the same pastor anakuambia na kuondoa atakuondoa mapepo na mnagani? If you don't understand yourself, you come on the side of light. Ni wewe bwana nitakupea nikuondolee. Unajua kuna mambo mengine watu wanadanganywa sana. Sometimes I pity them. I pity the pastor yule anafanya hivyo na hata yule anataka kuambia natolewa mapepo. You pity them kwa sababu yule anatoa na mwenye anatolewa wako one side. Hakuna hata mmoja anaelewa nini anafanya. Because if you belong to the dark side, if your character or the fruit which are growing in you, they are from the dark side. That is pride, covetousness, tamaa, envy. Ya mali ya dunia, hapa duniani. That's why you are telling, that's why you are teaching prosperity. Because what are you? Envy, na covetousness. That's why you want money. You want big things because of pride. And yet, unataka kuambia mtu, utamuombea, umuombea nini? Mapepo, evil. So you don't understand. That's why you are doing that. They don't understand. So they don't understand. If they had understood, they wouldn't do that. So every evil habit or wicked custom in sin is like a common road or beaten path. Every evil habit or wicked custom in sin is like a common road or a beaten path. It's like, you know, nikubanisha, if truly you are on the dark side of this world, of the kingdom, you don't belong to the light of sight. Your road is a beaten road because everything can pass there. That's why you are saying we have Christian nations in this world. But when they want to watch something in the media, someone is acting evil, and you as a Christian, you are rejoicing in that evil. That movie. How? Because you are of that side. Because you belong to that side. Otherwise, you would not have allowed such things to come into your mind. That's why Christ said to Paul, there's a place Paul talked about this. Ebu tu yangalie. Waefeso? 4:29. Nasema? Ebu soma? Loudly. 4:31. Let no corrupt communication proceed out of your mouth, mm-hmm. but that which is good to the use of edifying, that it may minister grace unto the hearers. And grieve not the Holy Spirit of God, whereby you are sealed unto the day of redemption. That is let, it. Uh-huh. Let all bitterness, uh-huh. and wrath, and anger, and clamor, and evil speaking be put away from you with all malice. Evil speaking be put away from whom? From you with all malice. So how can it be that here you are told that evil speaking be put away from you, and yet you open up your TV to hear this evil speaking? Do you know what you are doing? Huh? No. You don't know. You don't know. That's why I've seen people have brought episodes from other countries to watch in their TV, which are love affairs, which is even are against
our traditions or the norm. And they are very, you know, you can see them watching, starting from their children, baka mama, baka baba. Sijui kama mnonanga. Eh? Siko, wateni tuoke ukweli, because those are things, they are there and people are doing it. And yet, if you check some of these things, they are not in line. Sometimes unakuta hata mzee akiangalia ana hata yeye anafunga macho na zingine atifanya kufunga na hata ukifunga mtoto atafunga hata funga. Wewe unaona ni baya mpaka unasikia aibu. Lakini ukisikia hiyo aibu unashindwa kusema hiyo TV nzima. Tunashindwa kabisa, let me tell you. And nani watu wote nimeangalia kabisa, watu wote wanashindwa kabisa. So, kama the word of God nasema, the evil speaking be put away from you. Kwani ni? Kwani evil speaking? Kwani TV hayo okay? Najua mtu anaweza kusema, ah, mimi nikiona nikuta watu pale wamekaa, wakiwa wanaongea maneno ambayo sio mzuri, mimi hata sitakai kukaa pale. Ni kweli, that's good. Lakini TV wakati naongea, ama TV hayo okay? So, those are things ambaye tunatakiwa tuelewe, kwa sababu things, you know, Christianity, people have taken it for granted. You know, there is another writer who said, the problem with modern Christianity is people have no right intention. They don't have right intention of what Christianity is. They have another intention of being a Christian. They have changed the true intention to a false one. Let us be serious. So, every evil habit or wicked custom in sin is a common road or beaten path. Nikusema, why? Nikusema, we have Christian, we are all Christian. Kenya, for example, it is almost 70% are Christian. Over 70% are Christian. Lakini ukiangalia the morals zile ziko today with the generation ambayo tuko saa hii. Ukiangalia the immorality zile vile zimeja, you would wonder truly whether these people are Christians. What went wrong? Shida ni nini? It is because we have become the wayside fairs, roads, common roads. Tumekuwa kama the beaten path. We have opened our doors, our hearts to each and everything. One thing in the name of development or prosperity. Sasa tunaona kana kwamba, you know, Satan has poisoned each and every person in the name ati lazima tuwe na something, tunaona kwa nyumba na tuweke kila kitu. You know, ukifungua unakuta you can go all over the world and anything you can get it. So we have become a beaten path. So the seed of God has no place anymore. That's why we are crying. Watoto, our children. And yet, we are the promoter of each and every evil in our houses. How are we going to help them? How are we going to help them? And it is hard, let me tell you. I tried myself. When my son, Mwangithi, was small, I tried. But it was very hard. You know what they did? I said, some of these things, I don't want them to be seen here. And after the news, I switched off the TV. So, they decided they are going to watch TV on the neighbor houses. Wow.
Where are you from? I'm from so and so. To do what? We were watching TV. So, huyo mtoto anakuambia nini? Si umefunga yako? Eh? Kama umefunga yako, sisi tutafanya nini? Tutaangalia kile kitu tunataka kuangalia kipindi, kwa sababu nikienda in my neighbor, sitafanya nini? Wao wanaona. Sasa utafanya nini? So, nataka kusema nini? Nataka kusema, it is a way ambayo tu imeingia. You know, we are met in a way that Satan ametushika kwa njia that kujitoa pale, it is second to nothing. We can do nothing. Why? Because the serpent is in our house. Is in our house. The head of the serpent is in our house. The head. Not the tail. Najua unaweza kusema mkia lakini mkia ni malaria. Lakini the head iko wapi? Ndani. Ndani. Na ile nyumba ina TV sio bongo. You see now? So why? Because the Son of Man came to do what? To kill who? The serpent's head. That's the work of our Lord Jesus Christ. And that is the word of God. And that is the seed that Christ is sowing in the gospel. So that this seed may remove the serpent. But you have come the way yani, so hardened. This word of God cannot have anything in your heart. You have opened your heart to each and everything that you can hear in this world in the name of prosperity and comfort in our life. So, what are you saying to Christ? You are saying, what are you saying to Christ? Away with him. Away with this man is not going to rule all over us. Come and hear what you will say. This man is not going to rule over us. So, let us understand some of these teachings. Manake, they are very deep. But when you go to the scripture, people just peruse them. The wayside. Some seeds fell on the wayside. And then they just leave it to that. They don't want even to understand what Christ was teaching. They don't even know that even they themselves, they belong to who? To where? The wayside. How are you? Na hawajui kabisa kabisa neno la Mungu halikui ndani yao. Wamekuwa wayside kwa sababu every doctrine, everything, Satan has come with a way that his head is in every house. And he who can kill this serpent, the seed, is fully on the wayside. It has no place. Let me tell you, afadhali watu siku hizi. We have many teachings in the script and in the TV. Good ones. We have good sermons that can help many people in this world. But you will find that somebody, for the whole week, nobody can listen to any good sermon. He doesn't have time. They don't have time for that. Mimi wanga naangalia. We have good sermons. But ukiangalia wale watu wameangalia those sermons, not only 10, 5, 3. But you go to nonsense. Those things that they don't have, they are serpent gimmick. Let us call them serpent poison. Manake, hakuna kitu waka zinaisaidia watu. Ni vitu ambavyo zimewekwa pale za kubinab people's mind. Ukiangalia wale view wameangalia, unaona 1.5 million. Huh? Ndiyo wanafanya nini? So, this inatufundisha nini? Inatufundisha how the word of God has been neglected in the society. And people have come to be wayside.
Their heart, they have opened their heart to everything. Tom and Dick, every episode. What you give an uncle on a pigania kwenda out. Ukiona zile vitu zinaaktiwa, ukiona vile hali watu wanaongea pale. You wonder. Even wale watu wanafanya kitu naita censorship ya kuangalia anything about the educative to the society. They don't care. All what they want is money. Huyu akuja act, alete ujinga yake yote, akuja act pale, muone ujinga yake yote, muone vile watu wanatukanana, muone vile watu wanaibiana. Sasa, what are you educating the society? So can we say that tunaweza kujificha tuseme ati sasa sijui hawa watu wamekuwa namna gani, and yet sisi we are the promoter of it and everything. Sisi ndio tuna promote kila kitu. Sijui kama mlisikia juzi wakati watu wameenda kuona hii safari gani. Zile mambo zilifanyika huko, it is even hard to yani even to tell people ama kuiongea openly. Things that kabisa kabisa they were unheard of sometimes some years back. You could not hear such things. Wow, watoto wetu ambao wanaenda huko maraki au ndio generation inaenda pale. Mambo ambayo hata wezi ongea. Why? It is because they are exposed. They have become a hard heart. They want to receive everything. Hawa watoto wako wanataka kusoma kila kitu. Whether it is evil, they don't even differentiate. And because the parent also, they cannot guide them. Why? Sio kupenda kwao. Lakini, ukienda katika smartphone, wakati mzee wewe unatembea na ile tunahitaji. Hii mlikamwisi. Unakuta mtoto wa form 1 ako na smartphone ya pesa ngapi? 10,000. Hata wengine wako na hata yani 40,000, 20,000. Ile simu wewe ukiwa baba yake, yani wa mtoto wewe sipa? Sasa hiyo ni nini? Huyo mtoto umepatia the whole world, sasa afanya nini? I explore. Unafikiri who is going to guide this child? Nani atamguide? What do we expect surely? Nini watu wanakojea? Unajua sasa zingine ukifikiria nini watu wanakojea in this world? Katika jirisho na mwezi nakuta. Kuna mambo ambayo kabisa watu wanaangalia na watu washindwe. What is what? Because nini ambaye who will come and help this generation ndio waingie na hili? Kanisa ndio hiyo? Imefanya nini? Imeanguka. It's not directing. Imefukua mlango. Corruption. Vita katika makanisa. Wale watu ambao wangefundisha morals ndio yani ndio hiyo sasa nakuta. Even sometimes nakumbuka wakati tulikuwa watoto. Wakati sisi tulikuwa tunalea. Manake there was no hakukuwa na vitu kama YouTube. Kulikuwa na cinemas. Tulikuwa tunaenda cinema hall. Mimi nilikuwa vijana tulikuwa tunaenda cinema. Lakini ukienda kwa nini ulikuwa unakuta wanaandika adults only. Unakumbuka? Mm-hmm. Walikuwa wanasema above 16. Below 16 hauka. Na ni kweli kabisa ukienda pale hauka kubaliwa kuingia. Si ni kweli? So, what about today? Nani ashai kuona katika smartphone aone imeandika tuende kufungua ukuti ati imeandikwa umeambiwa ati adults only. Iko. Kwa hivyo nikusema, yani yale mambo tulikuwa kabisa tunakuwa tuko we had offense. Nataka muone hapa. Sometimes we had offense ambayo ilikuwa inazingira our heart tukiwa watoto. We had offense. But now offense imefanya nini? Imeondolewa. There is no offense. Which means, kila mtu afanya nini? Kila mtu ajitafutie. Asaidiwe na nini? Na dunia. Sasa, mnafikiri ni generation gani tuna, yaani nini tuna expect? Ni mlipuko wa mambo.
ukisikia ile mambo ilifanyika pale hapo nini kwanza hawaiti Naivasha wanasema Vasha ndio tunajua ni mlipuko tunangojea ya mambo mabaya watu hata mimi that nyinyi ndio mmefanya nini mmezaa hawa watoto you don't believe it watu mtu atakuwa anaangalia anaona kana kwamba yeye huu si mtoka nani. Hata saa hii mambo mengine hata kama mkenda fanya kelele za hapana mtoto wangu anafanya hivi but they do why they are seeing everything there wanaona mambo yote they want to practice. They want to practice. Hakuna ukuta. So kama hao ambao wako sasa ndio wako na watoto. Na ndio sasa hiyo hawana hiyo fence. Si jaza kumaanisha generation yao itakuwa namna gani? Una madhari hii za wakati huu tuko kwa sababu wengine wanaogopa kidogo wako na their blushing because they blush in their eyes. Wanaogopa kidogo wanaona kuna watu wanaangalia kidogo. Lakini kwa sababu wakati wao ndio watakuwa wamama. Ama wazee. Nani ataangalia mwingine? So, that is why tunasema, lazima tuelewe Ukristo wa kweli. Manake, tusipoelewa Christ alikuwa anataka kufundisha nini, itakuwa very hard for us, even us, to start like Christian in this dark world, in this evil world. Manake, we are in it, but we should not agree to be taken by it. Hasita kubali. Wale ambayo wanafunguliwa macho, wasikubali kufanya nini? Ebu soma, Psalms 139:23, tuone Daudi alikuwa anadesire nini? David desired what? Psalms 119:23. No. 139:23. Nasema Kiswahili. Ee Mungu, unichunguze ujue moyo wangu, unijaribu uyajue mawazo yangu. Nasikia. Huyo sasa ni mwana wa Mungu. Hebu soma Kiingereza. Search me, O God, and know my heart. Try me and know my thoughts. Try me and know my thoughts. Daudi kwanza anataka even thoughts zake. Manake unaweza kuwa hata mafikra hangetaka, manake amejua hata thoughts mbaya mbele ya Mwenyezi Mungu. A Christian should not even have evil thoughts. Nichunguze even my thoughts. Ebu niambie, if David is crying here, na wewe sasa wewe ambaye unaangalia evil talking, wewe kabisa, is there any way you can pray to God? Angalia your thoughts. Si already wewe mwenyewe umekuwa polluted. Because thoughts ni kumaanisha wakati unaona kitu ambaye sio kitu ambaye ni evil. Already your thoughts becomes polluted. You are poisoned. Sasa Daudi anaongea, hata mafikra yangu ni iangalie Baba. Isiwe mafikra yangu ambayo inaweza kuwa nafikiria mambo ambayo hayapatani mapenzi yako. So tunawezaje kusikia ourselves kama tutafungua our heart to each and everything in this world. Kwa hivyo Daudi alilia. So this some evil habit of sin that was never changed. It is my brethren that this which discovers a man's state to be not, or that he is not renewed. Nikumaanisha wewe kabisa. This evil habit about Daudi na uge hapa. Kama kabisa kabisa Mungu ana yani kama unaomba Mungu akuchunguze. Nikumaanisha wewe mwenyewe haungetaka anything from inside you or from outside you ambaye itaharibu your mind. Sini kwe? That's why Daudi anaomba hivyo. Sasa kama wewe unaweza omba hivyo, alafu sasa zikiwekwa pale, zote uko pale. Kuna siku moja,
mzee mmoja yeye alikuwa anataka kutengeneza, yaani alikuwa anatoa nyimbo, akaniambia anataka kutoa nyimbo, hata kama itawezekana anaenda apate chance, anaenda na Mugithi. Nasikia kuna hii Mugithi, sina mnajua Mugithi. Sasa anaenda kuimba hapo. Nikamuuliza, sasa wewe yeye ni Mkristo, sasa uimbe nyimbo ya Ukristo uende ipeleke Mugithi. Ah, si ndio? Sasa tusipoenda kuimba katika Mugithi, tuimbe nyimbo za Mungu, watu watajua ukweli namna gani? Mimi nimwangalia nikasema, acha tu niache kuagiza na huyu mtu. Kwa sababu sasa who said that Christianity, eh? Mimi kabisa niende nikaimbe katika Mugithi nyimbo pale. Mwingine naye anasimama anaimba yake ya dobro pale. Sio kama unaelewana. Na mimi tena nakuja nasimama tena. Sasa hiyo ni nini? You know, people have changed the way of, yani afadhali ukae kwa nyumba. Usichangane mambo ya Mungu na mambo ya dunia. Wewe hebu angalia. Ukienda pale, wale watu wako pale, wanakaa chini pale, wanakunywa mvinyo. Tunaona pale. Wanakunywa pombe. They have another intention nyingine ambayo wewe hau. How are you going to protect yourself? How are you going to protect yourself? Tena kwa nini wewe uende ujianike pahali simba yuko? Alafu useme wewe unaogopa simba. Wewe ni Mkristo kweli? Ni kama uende pahali unajua simba anapitaga hapa. Unasema mimi nitakaa pale. Mimi haezi kunirarua. Na unajua kabisa atafanya nini? Hata kurarua. Usijipeleke. Evil talking, waga inafanya nini? Inaharibu. Evil talking can change your mind to be somebody different kuliko vile ulikuwa unafikiria. So, the person's heart also is the highway of a worst traveler, namely the devil. Sikiza. This person's heart. Sasa tunaongea wale watu ambao there, yani the seed fell on the heart on the highway. Tukasema it is a hard heart. So this person's heart is the highway of a worst traveler, namely the devil. Jiako. Tumesema hiyo ukuta. Hata shetani anafanya nini? Anatembea. Kwa hivyo utasema hapana, wewe hutapita hapana. You don't have a fence. Sasa utazuia yeye namna gani? Na njia. Na umefungua. Atapita tu. He'll pass. So watu hata wakikataa waseme ati ashindwe shetani. You know some people wako wanasema hivyo. Anashindwa akiwa wapi? And already wewe ni njia nani? Ya njia yake. Mwifanyo wewe ni njia yake. Na anapita pale. Kwanza yeye anakukanyaga hivi. Sasa huyu anasema nini? Ni kama ufuke njia pale, hii njia usemu watu watapita pale. Mtu ambaye ako na nguvu anakwambia ondoka. Paka unaangalia unasema, "Ara, kwani huyu?" Simkuje kunisaidie huyu mtu. You see, Satan hakuna vile wewe unaweza kufunga hiyo njia. Na ndio unaona therefore ikiwa ni njia inapita. Na Mungu naye anasema like as God is said to walk in his people. Naye Mungu anasema nini? Na Mungu naye huwa anatembea wapi? Katika yani katika ndani ya watu wake. Naye wewe ukiwa kabisa wewe iwapite ni padri umefungua, naye shetani anafanya nini? Anapita. Hutomkataza. Hebu soma usikie, soma 2 Corinthians 6:16 uone. Yaani Mungu anatembea katika ndani ya watu wake. Naye shetani anatembea katika ndani ya watu wake. Ndani. 2 Corinthians 6:16. 6. Yeah. Tena bana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu
na sanamu. Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai. Kama Mungu alivyosema ya kwamba, nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea. Nami nitakuwa Mungu wao na watakuwa watu wangu. That is it. Kuna mapatano gani? Kiingereza? And what agreement has the temple of God with idols? For you are the temple of the living God. As God has said, I will dwell in them and walk in them. And I will be their God, and they will be, and they shall be my people. That is it. But when you are beaten path, you are not God, you are not in God, and God is not in you. You are no longer the temple of God. Satan is walking in your heart very comfortably. Nikudanganya tu, unadanganya watu. So, these people are not by God's care and providence first in. You know what? These people are not by God's care and providence first in to keep Satan's out. They are not first in to keep Satan's out. Why? Ebu soma Job 1:10. Usikie. Job 1:10. Inasema nini? Job 1:10. Wewe huku mzingira kwa ukigo pande zote pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo. Kazi za mikono yake imezibariki. Kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Ibusa mara kiingereza? Has not thou made an hedge about him? Yes, look here. Hapa ni Satan wakati anaenda kufanya nini? Anataka kwenda kujaribu nani? Ayubu. Sasa Satan sasa anauliza Mungu. Si wewe unaniambia nikamjaribu na wewe umeweka nini? Si umemwekea ukuta? Wewe umemwekea ukuta, sasa nitaendaje na uredi umemwekea ukuta? Sasa hapa tunataka kufundishwa nini? That the children of God, they have enclosed fence by God himself. There is a fence ambayo waga imewekwa. Satan cannot tread. Na hii fence, it is not going to be there if you are going to reject the truth as it is in Jesus. Because the fence here is the truth. It's the truth. Sasa usifikiri ati kuna fence itakujwa. Unajua wakati Mungu anasema ati ameweka ukuta, kuna watu wanafikiri ni ukuta unakujwa unawekwa tu. Ati sasa wewe soronga unasema mimi ni mtoto wa Mungu, unaanza kuambia watu there is a fence around me. No. That fence is there, yes. But you are the one to maintain that fence in order for it to be there. Otherwise, ukireject the truth, ukienda ujianike, uwe the trodden path. Hata Satan inapita pale. Corruption iko kwako. Wizi ya kila aina. Tamaa za kila aina ziko kwako. Ni kusema, God, there is no fence. There's no more fence in you. And Satan, atafanya nini? Ataingia. So that's why unaona hapo Satan anasema, si umemwekea kila kitu. Has thou not made a hedge about him and about all he has on every side? Let me tell you, you know tuficha nini? That wakati umesimama katika neno la Mungu, the Mungu waka nasingira wewe, that you cannot be attacked wa vile watu wanafikia. People can come, wanaweza kuwa na mambo mengine, lakini watakuta there is a fence. Huyu mtu kuna pahali, you can go, lakini uwezi mfikia. Mungu afanya nini? So, believers are like a field or a garden enclosed to prevent the danger they are from this watchful traveler. You see now? So the seed which fall on the highway side is either trodden by the feet
of travelers, or else, caught up and devoured by the fowls of the air. Let's get by. Manake ukisoma 19 inasema namna gani? Ukisoma 19 kwa hiyo Mathew 13 14 now. Tuone inasema namna gani? 19. Yeah. Inasema namna gani? When anyone heareth the word of the kingdom and understandeth it not, then cometh the wicked one and catcheth away that which was sown in his heart. This is he which received seed by the wayside. So here, ndio tumeona, the seed which fall on the highway side is either trodden by the feet of travelers or else caught up and devoured by the fowls of the air. Kwa hivyo, kama haita kanyangwa na travelers, ni kwa sababu haiko ndani ya mchanga, ndege wa angani wanafanya nini? Wataiona waikule. Wataiona waikule. So, lazima tuangalie tujue, hii ndege wa angani ambaye the fowls of the air, ni nani hawa ambaye wataona hii alafu waimeze. You see, hapa tunataka kuambiwa namna gani? Hawa watu ambaye hii mbegu ndei itaiona alafu ikuja imeze, ni kusema ni usikie neno la Mungu, unaenda tunasikia yani ukipita tu unasikia watu wakiongea, they are talking about the word of God. Na hata kuna hako, wakati hata wewe unadecide hata kwenda kwa kanisa kulisikia. Lakini kwa sababu you are a trodden path, ndege wa angani wataiona na waimeza. Ni kusema Satan himself hata kubali hiyo mbegu ifanye nini? Ipate nafasi kwako. Ni kusema hawa watu, the moment amesikia neno, the word of God, immediately Satan anafanya nini? Anaichukua. Immediately anaichukua. Anaichukua. So, this implies some kind of notional reception of it, but it is as our Lord told the unbelieving Jew, his word had no abiding in them. Nikulisikia in a notional, is a notional reception. So, Dio Christ anasema, ukisoma Mark 16:16 anasema, I must be born again or I shall never see the kingdom of God. And that if I do not believe in Christ, I shall be damned. I must be born again. Kusema, hii begu ambaye imepandwa, lazima ifanye nini? Izaliwe ndani yako. Otherwise, you shall never see the kingdom of God. So, ninini Satan, how does Satan work this thing out? The way he does, he used many methods to catch up this seed before it even gets root in that person. Kitu ya kwanza ili anatumia ni hii. He raises up prejudice against the preacher of the truth. He raises prejudice. Prejudice hapa ni nini? Ni kusema hivi. The moment you teach the truth as it is in Jesus Christ, the hearer ambaye yeye ako na this trodden path, the moment wewe unaongea, anakudharau moyoni. Huyu kazi yake ni kupiga watu. Unaona pale? Huyu kazi yake sitakai kumsikiza. I don't want to hear this person. Yeye kazi yake ni kufanya nini?
ni kupiga watu wengine. Kuna watu wengine hata wanasemanga nyinyi kazi yenu ni kupiga kanisa zingine. That is the work of the devil. That is the way Satan take that seed from that person. The moment yeye amekuwa na that prejudice, hata akisikia wewe ukiongea kwa haja anafanya nini? Anazima. Unaona pale? Anazima. He hates you. Amewekwa kitu na Satani na yeye ajui. Unajua ukija kuelewa Satan ni vile anafanya kazi. We have the body of the serpent. Watu hajuagi. And Satan control this body that wherever mwenyewe, without even understanding yourself, you hate even that which is good for you. Unafanya nini? Unaipinga. Sasa hapo tunasikia hii seed wakati vyakuka on the wayside, the fowl anaiona, anakuja na anafanya nini? Anaichukua. Sasa wewe utakaa miaka yote. Kuna watu watakaa hii dunia na kambi atayote wakuja wakumize. Wakati watakuja wanasema, in your neighbor hapo, kuna mtu walikuwa na kuhusha neno na Mungu. Wanasema nani? So and so. Aha. Bona haku tuambia, na wakuna pali haku kuambia. Lakini wao hawa kufanya nini? Hawa kikusikiza. Hawa kikusikiza. Kwa sababu, prejudice ni kujaji mtu. Even kama hajaongea, you have something in you against him. Uko na kinyongo fulani. Kwa hivyo huyu mtu atakiwa na neno mzuri na mna gani, hautakubali yeye. Hautaikubali. In any case, hao watu wanaenda hata in the point at ya kuficha that preacher ambaye anaficha ukweli. Akisikia naongea kitu ambaye yaani ati kuna mtu anataka kujua, huyo anakuja sasa, ah, wachana huyo. Sio kama tunaona pale. Wacha na huyo. So this is a device ambaye uanga yani inatumiwa. Na ukitaka kuiona, hebu soma Mathew 11:19. Labda itatusaidia kidogo. Ndio tuelewe vile Satan anafanya. Mathew 11:19. Mwana wa Adamu alikuja akila na kunywa. Wakasema, mlavi huyu na mlevi, rafiki yao watosa ushuru na wenye dhambi, na hekima imejulikana kuwa ina haki kwa kazi zake. Ehe. Sijui kama unasikia pale. Mathew 11:19. Hebu soma in English. The Son of Man came eating and drinking. Ehe. And they say, behold a man gluttonous and a wine bibber, a friend of publicans and sinners, but wisdom is justified of her children. So, you see now, the Jews, wakati John the Baptist, yeye wakati alikuja, alienda in the wilderness. He was even eating locust in the wilderness. So, when Christ came, yeye hakukaa kama nani? Kama John the Baptist. Najua, John the Baptist alikaa kivyake, akakaa in the wilderness, na akawa segregated kwa watu. So wakati Christ alikuja, yeye alikuja akaingiana na kaza kukula naye. Wakati akusema angalia huyu. Hata yeye kazi yake ambaye anasema yeye ni Mesaya, anakula na nani? Na maraya. Anakuwa is a mtu wa kutaka kukula saa yote. Kisina hao wataka kusema, kama angekuwa hata ni mtu wa badali, angekaa at least kama nani? Kama John. So huyo ambaye anajiita Mesaya, yeye ni mtu aina gani? Yeye kwanza kazi yake ataleta, anaenda kukaa na watosha ushuru. Unajua, the Jews hated the tax collectors. Because of the tax collectors, they were Romans employees. So they hated them. Maraka wako wanataka hawa watu kwa sababu walikuwa naona hawa watu kazi yao ni kufanya nini? Ni kuitisha ushuru, kupita tu wakiitisha nini? So they hated these people. Lakini Christ himself when he came, these tax collectors, aliwaleta karibu, even one of his yani apostle, Matthew, was a tax collector. Yeah. Matthew was a tax
collector akafanya nini? Akabadilika. So that's why unasikia sasa they are accusing him. Nikusema wewe hata ukisimama na ukweli wa Mungu namna gani? These people whose their heart is hardened. Hii begu hata ikija namna gani? Immediately Satan hata kubali fanya nini? Anaichukua. Wanakuja wanaanza kusema huyu achana naye. Kazi yake ni kupiga makanisa. Anaona ni kana kwamba yeye ndio anajua. Hawa watu wote wamesoma huku kwote. Eh? You see, that's the work of the devil. But people don't understand. So, hivyo ndivyo shetani wanga anafanya nini? So, to another, Satan may suggest such a thought as this. I'm a Christian, a member of Christ, and an inheritor of the kingdom of heaven. I was born of a Christian parent, and I'm in covenant with God. So, in the period of the church, I'm therefore in a good and safe condition. Mimi nimezaliwa nikiwa Mkristo. Nikabatizwa nikiwa mtoto. Sasa ninatuambia nini? Mimi miaka yote nimekuwa katika kanisa miaka yote. Sasa wewe unakuja na ukweli gani hii ambayo unatuambia saa hii ambayo sasa unataka sisi tukusikie? That's the work of the devil. Why? Si unasema wewe ni Mkristo. Sasa wewe umekaa wewe sasa nini kile unataka? Iko. Kwa hiyo Satan na make sure that ile Ukristo ulipata kutoka your parents. Na Satan knows sometimes it is not the true Christianity. Sasa nakwambia sasa huyu anakuja kukuambia nini? Umezaliwa kwa nyumba ya Wakristo. Ndio umezaliwa katika nyumba ya Wakristo miaka yote wewe. Ukabatizwa. Na ukabatizwa. Na wewe unakojea kwenda wapi? Mbinguni. Sasa nini ingine huyu anakuambia? That's why many people they will never believe the information. Ati kuna kitu naitwa information. That's why many people will never believe a man of God amidst them ambaye amekuja na ukweli. Hawatakuja kukubali. It has never happened in history and is not going to happen. They will always be against the seed of God. Kwa sababu Satan, they have the mind of the serpent. Satan is ruling them, and Satan, this seed, it cannot grow. Satan will not like it to grow in any area. At what rafiki at salvation kitu rahisi anakubali atainua hata kama kwamba hajapata mizizi. Ataleta mambo mengi sana ambayo wewe mwenyewe utafanya nini? So ndio unaona sasa wakati unaambia watu wazaliwe tena. You know, like even the time of reformation. Wakati reformers waliambia watu now we have come all what you have been hearing, yes, it was Christianity, but that was not the Christian, that was apostasy. Wakati that was the Babel Christianity. So wakati wanaambiwa, if you want to join reformation, and you want to be truly to be part of that reformation, you must be baptized again. Sasa hapo ndio shida inatokea. Sasa nitapatishwa na nini? Mimi nimezaliwa kanisani, nimekaa miaka hiyo yote. Sasa unaniambia nini? They could not. You see now? Now that's why ukiangalia John 8:33. John 8:33. Inasema namna gani? Wakamjibu, sisi tu uzao wake Ibrahimu, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote, naye wasemaje? Mtawekwa huru. Sijui naona. Wana wa Israeli, the Jews, it was a church. Now they were waiting for a Messiah. But it was a Messiah they were waiting, whom they did not even know what he was coming to do. Kwa sababu wakati Kristo anawaambia, mkiniamini, you shall be free. Sasa wao wanasema kwa nani? Sisi ni watoto wa nani? Wa Ibrahim. Sasa wewe,
alikuwa watumwa wa mtu. Unatambia sisi tutakuwa huko namna gani? Na sisi ni watoto wa nani? Abraham. Tunajua Abraham alikuwa huko. Na tunajua Abraham alikuwa huko. Na sisi wote ni uzao wake. Sasa wewe, you see, they could the and hawageza kuelewa Christ anawaambia nini? I've come to set you free from that internal sin, from self. Do you self is the origin, is everything. Self is hell. Na kwa sababu ya kujipenda, eh? Kwa sababu ya kujipenda, you are going to hell. Kwa sababu nini, ni watumwa wa nini? Wa dhambi. Nini ni watumwa wa dhambi? Lakini they could not understand. How many today wamejaa katika makanisa? How many? Ni wawili au watatu ambao hawaelewi dhambi ni nini? There are millions. Nakwambia today na nasema hivyo. Nikijua vile nasema. Over 90% Christian today they don't know sin. Hajui dhambi ni nini. Wanajua dhambi ni kutofuta sigara. Yeye hakunywi pombe. Yeye haoi mabibi wawili. Yeye anaenda kaniani. Yaani mambo ambayo sisi tunaona na mwili hivi tu. Yeye anajua hiyo ndio dhambi. Kama amewacha hiyo, yeye anaenda wapi? Anaenda mbinguni. The same thing the Jews were like that. And you know what Jesus Christ? Sisi tunasema ni watu wana gani? You know people don't understand this thing. Na wakati watu wakuja kuelewa, it will be too late for them. Mimi, kwa sababu hawajui Christ hapa, the way Christ is talking to the Jews. He is the son of God, he is the man of God. Na anajua kabisa awa. Hata kuna pahali waliamini. Ninataka uangalie John 2 John 23 to 24. So hiyo nasema chapter 2. Chapter 2 23 to 24. Kisa inasema hata alipokuwapo Yerusalemu kwenye siku kuu wakati wa Pasaka, watu wengi waliamini jina lake walipoziona ishara zake alizozifanya. Lakini Yesu hakujiaminisha kwao, kwa kuwa yeye aliwajua wote. Kwa nini hapo usoma na Kigiriki usikie? Now, when he was in Jerusalem at the Passover, in the feast day, many believed in his name when they saw the miracles which he did. But Jesus did not commit himself unto them, because he knew all men. Jesus did never commit himself in them. 25. And needed not that any should testify of man, for he knew what was in man. That is it. Wengi waliamini. Wakafurahi kwa sababu Christ amefanya miracles. Mpaka wakaanza kulia kwa sababu ya kuona kweli huyu ndio Messiah. Lakini Christ anasema namna gani? He never committed himself to them. Why? Kwa sababu anajua the heart of man. Anajua hakuna kitu ambaye wamejua. Ile kitu imewafurahisha hapa peke yake. Miujiza ndio wameona tu. Ndio wamefanya wawe kabisa waonekane kabisa wamesema Yesu ni Bwana. Ya kweli huyu ndio Mesaya. Kwa sababu wameona miujiza. Manake yeye anasema mimi I know all men. Na waelewa. He never committed them. Hata kuambia mfanye vizuri mmeokoka. He never told them that. Na the same miujiza saa hii ndio watu mapasta in this world ndio wanaambia watu kujeni muone nini miujiza. Kwani the Lord himself, mbona yeye mwenyewe watu alikuwa anafanya? Na kwanza ile miujiza Christ alikuwa anafanya, they were in miracles, sio hii ya kuambia watu kuja muone miracles na hakuna kitu mnaenda kuona. Yake ilikuwa nini? Real. Watu walikuwa wanaona viwete zikifanya nini? Zikizimama zinatembea, ambaye saa hii hakuna hata moja mimi nishaikuona. Na mimi namaliza maisha hapa duniani. Na watu naambia watu ati wao wanaponya watu hapa duniani. Na hakuna kitu ati ushaikuona. But Christ was doing it. Na alikuwa inaonekana. Lakini wakati hao watu wote walifurahi kwa sababu ya miracles, Christ never committed because he knew these people, they are after miracles. You can go to Christ kwa sababu wataka kuona miracles. Kwa hivyo wale watu wanaenda kuambia watu kujeni muone miracle. Hiyo ni kuwa misguided.
Ni kusema, they are hardened people. They are through that path. Ambayo wamefungua mpaka yaani milango, mpaka Satan anakuja na uongo, anasema ati bila kuwafanya. Kwa hivyo Mungu ambaye ni Christ anatuelewa. Unatuelewa. So Satan to others anawaambia, if you hearken to such doctrine which these men preach, you will become a mere monk and then farewell to all the sweet comfort of this world. Satan anaambia wengine, wewe ukiwa hawa huyu mtu vile wanafundisha, ukiwasikiza sana wewe, nikuambiwa nikana kwamba wanataka kusema farewell to this world. Nikasikana kwamba wanataka kusema sasa basi hakuna kitu hapa duniani tunatakiwa kufanya. Sasa ninaambia wengine namna hiyo. Sasa huyu mtu haiwezi kuwa namna hiyo. Mungu hawezi kuwa hii mali yote alafu yeye anasema hapana. So sasa ndakuja tena anabadilisha Kiswahili mpaka binadamu badala ya kufuata ukweli anashindwa. Kwa sababu Satan amemweka kinyongo. Sasa huyu mtu wengine wanasema sasa akisema hivyo hata employment itakuwa ni shida. All this one inakuwa ni vikwazo za shetani, ni kuchukua hii mbegu ambayo imepandwa immediately kama ijamea. Wengine, he filled them with other those, so that as soon as he has heard a word which greatly concerns him, it is presently lost in a crowd of worldly cogitations. Wengine, hata wakati wameenda kwa kanisa, wanajaswa other those. Biashara. Mashida. Ya nyumbani. Mtu wako kwa kanisa, ametoka kwa kanisa, his thoughts hata ziko sasa katika huko nje duniani, anaanza kupiga mahesabu yake. Sasa nakwenda sasa hapo nipata ndani. Kwa hivyo nikumaanisha hata wakati neno linaongea mzuri namna gani, sasa tunafanya nini? Amelichukua. Haliwezi kumea ndani yako. So ama mambo yote kufikiria other, yani another having a good trade the week before, he is thinking how much he has gained. Kuna mtu anafanya biashara anaona ni mambo gapi ame gain. Hii yote inakuaga ni shetani wanga anataka kubadilisha nia zako ndio usiweze kusikia neno la Mungu. So why does Satan has such a power? Kwa nini Satan yawe na nguvu namna hiyo? It is because their heart being hard and never modified, the word can have no rooting in them. What seed can take root in ground that is so trodden upon that is as hard as almost as a rock? That's why Satan has an advantage. Ni kwa sababu hakuna mbegu inaweza fanya nini? Wewe kabisa umefanya your heart to be a trodden path. Why are the devils compared to the fowls of the air? The devils are compared to such fowls because they are a destructive nature. They have a destructive nature. Wewe kabisa ukiangalia evil birds, wakati zimeona nyama yuko pahali, zinakuwaka zinaati na unagani. You know, bad are very destructive. Ukiangalia utaka kujua they are very destructive. Saa hii uko kwa mchele, wanalia. Na ni bad. They are very destructive. So Satan is very destructive. That's why he is compared to a fowl. Satan, ukiangalia an eagle, inatembea juu sana. Na inakaa juu sana. Lakini kifaranga ikipita pahali, ile speed itatoka naye pale. Hata kuku haitapata nafasi ya kufanya nini? Ya kujificha. Imechukua. That's the way Satan is. Anakuonea mbali sana. Hata before you decide to move, yeye anajua vile atakuangamiza. So, hiyo yote tunaiona, na ndio naona hapo tukimalizia, ukisoma Ephesians 2:3 nasema mna gani?
Ephesians 2:3 inasema namna gani? Ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. Tukawa 11 11 kwa ajili ya hayo, kumbukeni ya kwamba zamani nyinyi mlio watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili, mnaoitwa wasiotahiriwa na wale wanaoitwa waliotahiriwa, yaani tohara ya mwilini iliyofanyika kwa mikono. Mhm. Soma na Kiingereza. Soma na Kiingereza. 11:3. Ephesians 2:3. Among whom also we all had our conversation in times past, in the lust of our flesh, fulfilling the desires of the flesh and of the mind, and were by nature the children of wrath, even as others. Wherefore, remember that you being in the time past, Gentiles in the flesh, who are called uncircumcision, by that which is called the circumcision in the flesh, made by hands. Mm-hmm. That is Ephesians 2:3 and 11. There is a point that I want you to 2:3 inasema. Okay, inasema. Ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Yeah, mfalme wa anga. Hebu soma hiyo. Wherein in time past you walked according to the course of this world, according to the prince of the power of the air, the spirit that now worketh in the children of disobedience. That is the power of the... That's why Satan there is compared to the fowl. Kama ndege wa anga, manake ni mfalme wa angani. That means we are below, Satan is above. Kwa hivyo nikusema, yeye anafanya nini? Anakaa kama nini? Kama ndege, anaangalia. Ambaye mambo zingine sisi hatuwezi ona. Kwa hivyo ndio unaona pale analinganishwa with a fowl. Sitaki kuendelea sana katika hiyo. Wacha tusimamie hapo, tuende katika ingine. Amen. Amen.